Hello, hello, hello. Mambo vipi? Naitwa Mo Salum 01. Karibu kwenye my YouTube channel. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Enjoy. Nahitaji umakini wa hali ya juu. Hatuwezi kufanya biashara ambayo kila siku tunakosa tenda kwa uzembe wako. Mzee, itakugharimu. Mtapunguza nusu ya mzigo, halafu mpakie lori la pili. Nahitaji hiyo kazi ikamilike leo. Hivyo utalisimamia hilo mpaka pale mzigo wote utakapokamilika. Alafu vipi kuhusu mama? Anaendelea vizuri. Na ulizungumza naye kuhusu jambo letu? Ndiyo, nilizungumza naye na ametupa ruhusa kwa hilo. Usemi wake niwe makini na niwahi kurudi. Tabibu wa moyo wangu ni wewe, musibu wa pendo langu ni wewe, jibu la swali langu ni wewe, na kupenda mama. Wanipara nikiwa nakara, pia nashusha hata kama nina njaa. Wendo furaha na kuitaka furaha, baby. Ishi na mimi, niishi na wewe, tupendane miaka yote baby. Ishi na mimi, niishi na wewe, tupendane miaka yote baby. Nashukuru kwa kuonyesha thamani ya penzi langu kwako. Siku zote napenda kuongeza amani katika moyo wangu. Nachowaza juu yetu ni siku ambayo tutaishi pamoja kama mke na mume. Subira ndo nguzo sahihi ya kulinda penzi letu. Tabibu wa moyo wangu ni wewe, musibu wa pendo langu ni wewe, jibu la swali langu ni wewe, na kupenda mama. Wanipara nikiwa nakara, pia nashusha hata kama nina njaa. Wendo furaha na kuitaka furaha, baby, baby. Ishi na mimi, ishi na mimi, tupenda mimi. Ishi na mimi, ishi na wewe, tupendane miaka yote baby.
naamini siku zote tutaishi hivi, kila zamapo jua na kila chomozapo jua. Upendo wetu udumu milele, kamwe sitopeka changuzo inayolinda penzi letu. Hakuna mwanamke nitakayempa mapenzi kama wewe. Nakuja. Tabibu wa moyo wangu ni wewe, musibu wa pendo langu ni wewe, jibu la swali langu ni wewe, na kupenda mama. Wanipara nikiwa na kara, pia nashu hata kama nina njaa, wendo furaha na kuitaka furaha, baby. Wangu mwona nisukuma kukuacha. Ni ngumu Allen. Wewe ndo kiboko yangu. Na nimefunga moyo wangu funguo na ukabidhi wewe kuanzia sasa. Na kwa nini unafanya vyote hivi? Najua unanipenda kweli. Nafanya hivi vyote kwa sababu nakupenda. Kama kweli unanipenda, toa password ya simu yako. Angalia huko. Nakupenda sana Allen. Thank you.
Hello, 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 mambo vipi, naitwa Mo Salum 01. Karibu kwenye my YouTube channel. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.